Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuaro ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka wa 2023 pale nchini Ivory Coast, ama Africa Cup of Nations Qualification-2023-2024 pale nchini Ivory Coast. Na kila taifa hivi sasa likizidi sana kupambana na ukulikiwa, linahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Jeni kipi hasa kitakacho weza kutukia, ambapo mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ukiweza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya timu ya taifa ya Ivory Coast ambao ni wenyeji wa michuano hiyo zidi ya timu ya taifa ya Lesotho. Ni miongoni mwa mechi ambayo tulikuwa tunashuhudia ikipigika vikali sana kwenye uwanja wa Stade Laurent Poco San Pedro Cote d'Ivoire, ambapo kati ya timu hii ya taifa ya Ivory Coast zidi ya timu ya taifa ya Lesotho. Na hadi hivi sasa tunazungumza, tayari mechi imeshaanza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana kutokea kwenye group H, ikiwa na round ya 6 na round ya mwisho kabisa. Na hadi hivi sasa tukitazama kwa upande wa timu ya taifa ya Ivory Coast, wao hawana cha kupoteza kwa sababu tayari wamekwisha kufanikiwa kufuzu kwenye michuano hiyo, ambapo hadi hivi sasa wakiwa na alama takriban 10 wakicheza mechi 5, mechi 3 wakishinda na mechi moja wakidraw, moja wakipoteza, hapo kwenye nafasi ya pili. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Lesotho, wao hawana cha kupoteza pia kwa sababu wamekwisha kuyaga rasmi mashindano hayo, na hadi hivi sasa tunaona wakiwa wapo kwenye nafasi ya mwisho kabisa ya nne. Je, ni kipi kitatokea? Ni timu ya taifa ya Ivory Coast ama ni timu ya taifa ya Lesotho itafanikiwa kupata ushindi? Dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Asanteni kwa harini. Bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.